nasikia ni mambo na speed. Gari zinakuja poa sana lakini ile kitu iko ni babs. Tunahitaji babs pa hata MP anajua hivyo. Kama mdhomi aliambiwa na akasema zimepitishwa na bando hakuna babs. Magari yameanguka mengi. Kuko na paka matrucks za mafuta zimeanguka kama mbili hivi. Kuko na mambo na manisani. Zimeanguka hapa tatu. Zimeanguka personal cars.